Jina langu Bahati Ramadhani. Na umri wa miaka 15. Nasoma katika shule ya Makumbusho Secondary School. Likiza babisha dali na vipo vya watu wengi. Somo ninalolipenda ni masi. Ningependa niwe teacher. Likiza babisha dali na vipo vya watu wengi. Nilipopata ile zawadi, nilienda kumwonyesha mama. Nimesaidia vitu vya shule kama vile rangi, penseli, madaftari. Ilibariki familia nzima, ilikuwa na vifaa vya watoto wa kwenda shule. Kwa hiyo pale ilipo tulishukuru sana na tuliona kidogo kuna mafanikio katika Living Box. Kuna rafiki yangu alinisawishi niingie kwenye darasa la Safari Kuu. Nilipoanza kulisoma, nilipoanza kusoma kitabu cha Safari Kuu nilipenda. Somo nililolipenda linahusu wapende wengine. Niliwaalika ndugu zangu katika darasa la kufanyia Safari Kuu. Niliwasawishi wadogo zangu, ndugu zangu wote kuingia kanisani. Kabla ya kuingia katika darasa la Safari Kuu nilikuwa simpendi Yesu. Lakini baada ya kuingia katika Safari Kuu nilimpenda Yesu. Ninaweza kusema asante kwa huyo mtu alonifungashia hilo zawadi, boksi la zawadi. Kitu ninachotaka kuambia ni kusema asante na shukuru. Na tunaomba utuombee.